Christ, our treasure tonight. Our Father, we want to commit ourselves unto dear Lord. How we pray that, Lord, you are going to give us the grace and the strength, my Father, O King Ogori, even to continue, my Father, in this Kesha everlasting, Father. We pray, my Father, that your presence is going to take preeminence in this place, dear Father, that even as you continue with it and every activity, my Father, O King of Glory, we want to pray that, my Father, your presence is going to take full control, everlasting, Father. We know that, God, without you, we can do nothing, Abba, Father, and that is why, my Father, this in you are calling upon you, my Redeemer, that, God, you want to be with us, my Father, as we start, my Father, O King of Glory, and continue with us, my Father, everlasting, Father, and even come and end with us, everlasting, Father, my Redeemer. Want to pray, my Father, for thee, that on the way, my Father, coming, dear Father, my Lord, that, Lord, you are going to protect them, you are going to watch over them, my Father, my Redeemer. I pray that, my Father, you are going to hasten their steps, dear Father, O King of Glory, that they may come and join us, my Father, we continue together, everlasting, Father, my God. I commit it in every pastor in your house, dear Father, my God, that the King of Glory are going to give us a mighty and a powerful breakthrough in your presence, dear Father. Each and every item of my Father or prayer, they are going to commit unto you, Abba, Father, my God. We pray that, Lord, you are going to heal us, everlasting, Father, my God, and you are going to do in according to your will and your purpose, everlasting, Father, my Redeemer. We call upon you to be thus, my Father, my Redeemer. We call upon you, my Father, to lead your presence, my Father, in our midst, dear Father, my Redeemer, that each and every activity you are going to undertake tonight, Abba, Father, my Redeemer, we are not going to do, my Father, without your presence, everlasting, Father, my God. King of Glory, thank you and honor you, my Father, my God, for it, trust, Lord, you are going to be thus, my Father, for the beginning, Abba, Father, and to the end of the same, everlasting, Father. We worship you and honor you, for this we pray in just most holy name. Amen. To pick up one of my coffee. Hallelujah. We want to tunataka kushukuru Mungu sana kwa sababu ya kutupatia nafasi nyingine ya kuja mbele zake. And the Bible says that God does not call his people in vain. Hallelujah. Bwana asifiwe. The Bible says in Psalm 65 and verse 2 that God hears our prayer. Sijui tu tuwekea hiyo, maybe tuwekea hiyo kama Psalm 62 Psalm 65 and verse 2. Good, thank you. The Bible says in Psalm 62 verse 2 that 65 verse 2 that all you who hear prayer, to you all men will come. Bwana asifiwe. And the word men there is universal. Bwana asifiwe. Ili akina mama na wengine watiseme kwamba this kesha is not, or this one is not, for it is for everybody. That is universally. It is universal. Kwa hivyo hii inatuambia kwamba Mungu anasikia nini? Anasikia maombi. Bwana asifiwe. Na kadhabu anasikia maobi, diyo tumekuja kwake. Because Bible says, all you who hear prayer, to you all men will come. So we have come, kwa sababu tuna confidence, tuna ujasiri ya kwamba Mungu anasikia maobi. Na akisikia maobi, anafanya nini? Anajibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, our labor tonight is not in vain. Tunajua kwamba tunaita Mungu ambaye anasikia. Na Mungu akisikia, anafanya nini? Anajibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaendelea kwanza maombi yetu usiku wa leo. Na jambo la kwanza zile tutaombea ni kitu tunaita thanksgiving. Tunaanzia na thanksgiving. Thanksgiving na tutasoma ile andiko litatuongoza ni 1 Thessalonians 5 verse 16 and to 18. 1 Thessalonians 5:16-18. Bible says, "Be joyful always, pray continually. Give thanks in all circumstances. For this is God's will for you in Christ." Bwana asifiwe. Kwa hivyo, I want to capture that is, I think, give thanks. I think it should be verse 17. Give thanks in all circumstances. Bwana asifiwe. Give thanks in all circumstances. Kwa hivyo, tumekuja hapa kushukuru Mungu. Kwa sababu, kuna mambo mengi sana ametutendea. Tangu mwaka huu uanze, na hata tangu huu mwezi uanze. Bwana asifiwe. Tumeona Mungu akitulinda. Na kwa hivyo, tumekuja hapa kumwambia kwamba kumshukuru. In 2 days' time, this month will be over. He has been with us for the last 28 days. And therefore, we are so grateful kwa sababu ametulida. Bwana asifiwe. Amelida familia zetu. Amelida maisha yako. Amelida hata kanisa ametulida. Amelida hata nchi yetu. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi Mungu amefanya katika nchi yetu mwezi huo. Kwa hivyo, tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Tunashukuru Mungu hata kwa sababu ya mfua ambayo imeendelea kunyesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumeambia kwamba hii mfua pengine itakuja inyesha 1 month or 2 then iende. Bwana asifiwe. But we want to thank be consistent.
na tunaamini Mungu akapa itaendelea kunyesha. Haleluya. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa jambo hilo. Kwa hivyo kuna mambo mengi hata wewe utakalia katika maisha yako. Yule Mungu amekutea. I cannot siwezi kutaja yote katika madhabahu haya, lakini wewe unajua mambo mengi Mungu amekutea. Kwa hivyo kienda mbele za Mungu umshukuru na njoo kwamba tutabarikiwa. Kwa hivyo I want us to go before God and we thank God. Bwana asifiwe. Give thanks for everything he has done in your life, for salvation, for sustaining your salvation. Kwa sababu yote Mungu yote amekupatia, amekufanyia, give thanks unto God. Bwana asifiwe. Na tukifanya hivyo, tunajua kwamba Mungu ataendelea kutubariki. Let us go before God in prayer, na Mungu atatubariki. Father, we thank you. Worship you, praise you. We give you the glory, our Father. We thank you, King of glory. I worship you, Lord. You deserve all the glory. You deserve all the glory, my God. You deserve all the glory, my God. You deserve all the glory, my Father. You deserve all the glory, my Redeemer. You deserve all the glory. I give you all the praise. I worship you, Lord. You Jesus, Baba Shanda, Baba Yanda, Vika Shanda, Baba Yaka Shinda, Baba. I worship you, Lord. I worship you, Lord, because you are one. Vika Shanda, Baba Yanda, Baba. Nakushukuru Bwana, nakushukuru Jehovah, nakushukuru Adonai, nakushukuru Mungu wetu, nakushukuru Jehovah, nakushukuru Adonai. Ninasema ni asante Jehovah, ninakuabudu Jehovah, ninakuinua Jehovah, ninakupa sifa Jehovah. Bwana, ninasema ni asante Bwana, ninakuabudu Jehova, ninakuinua Jehova, pokea sifa na heshima Jehova, ninasema ni asante Bwana Jehova, ninakuabudu Jehova, ninakuinua Jehova, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa, ninasema ni asante Bwana Jehova, ninasema ni asante Bwana Jehova. I give you all the praise. I worship you, Lord, because you are worthy. You are worthy, Jehovah. Tunakuabudu, tunakuinua, Jehovah. Unastahili kuabudiwa na kuinuliwa, Jehovah. Ninasema ni asante, Jehovah. Tunakushukuru, Jehovah. Tunakuabudu, Jehovah. Tunasema ni asante, Bwana. Ninakushukuru, Bwana. Baba Bashana, Baba Yanda, Raka Shindala, Baba, Rika Shindala, Baba, Rika Shindala, Baba Yanda, tunakushukuru kwa sababu ya mwezi mzima, tunashukuru kwa sababu ya mwezi mzima, umetuhifadhi mwezi mzima, umetuhifadhi mwezi mzima.